Baba. Sini wa Baba. Bongo. Bisi yo. Jeshi ya Baba yo. Vijana fire. Kisi yo. Kisi tukonja. Nataka nitambulishe jeshi ya Baba kwa majina na mwajue. Lakini kabla ya hiyo, nataka tujiapishe. Mimi, Victor Marende, jeshi ya Baba. Na hapa ya kwamba, nitakuwa mwaminifu chini ya amri jeshi mkuu. Baba, Raila, Amolo, Odinga. Jeshi ya Baba. Tuko hapa na vijana kutoka Kisii. Tumekuwa Gusi na tumeongea na vijana kule Nyamira. Na wamesema wako njaa. Wako nini? Wako nini? Tumefika Kisii. Tumeongea na vijana wa Kisii. Mmesema vipi? Mmesema vipi? Niko njaa hata siwezi karanga. Hoe hae shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama. Nitasimama huku ya kitaifa. Mwizi mwizi ni nani? Muuaji ni nani? Jambazi ni nani? Na lazima atoke State House. Lazima atoke wapi? Lazima atoke wapi? Nataka nialike kijana barobaro. Anaitwa injinia kama Baba. Injinia Evans Kimori. Vijana fire! Vijana